Tuko hapa Nakuru leo kujitayarisha mipango ya mkutano ya hadhara. Tutakuwa nao kesho hapa Nakuru, mkutano ya Linda Mwananchi. Tayari viongozi wa Linda Mwananchi ambao wengi ni wanachama wa ODM na ni supporters wa ODM watakuwa kesho kwa mkutano ya hadhara. Tunaomba watu wa Nakuru wafike kwa wengi, na sisi kama watu wa Linda Mwananchi bado tuko imara kwa chama cha ODM, na tunasema Linda Mwananchi kwa sababu tunataka chama cha Raila Amolo Odinga ibaki imara na iwe chombo ya kupigania haki za Wakenya kwa jumla. Tumeona tangu kifo cha Raila Amolo Odinga sehemu ya viongozi wa chama cha ODM wameingia katika muungano bandia na chama cha UDA ambao imekeuka yale masharti 9 ambao Raila Amolo Odinga waliweka sahihi na Rais Ruto. Tunasema kwamba haya masharti 9 ni muhimu, lazima zitimizwe, na kwa jumla tunasema ya kwamba sisi kama chama cha ODM, chama kikubwa, lazima katika uchaguzi ijayo tuwe na candidates kutoka kwa MCA mpaka wabunge, wa senator, women rep, governor na rais ya Jamhuri ya Kenya. La sivyo itakuwa tumevunja ile msingi ya chama cha Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kesho tukutane kwa mkutano. Labda tumekuwa tukiona mikutano ya Linda Mwananchi ikivurugwa na maafisa wa polisi pamoja na wale goons, na tumemwona rais akisema kwamba kuhusu matumizi ya vijana kuchunga wanasiasa. Labda kesho mmejitayarisha vipi na ujumbe wenu kwa maafisa wa usalama katika kaunti ya Nakuru? Sisi kwa kawaida tunapatia polisi ilani ya kwamba tutakuwa na mkutano, iwe ni Busia, Kakamega, Kitengela, Mombasa, kila mahali. Hata hapa tulitoa ilani kwa polisi ya kwamba tutakuwa na mkutano, na zile mkutano ambao zimekuwa na vurugu, haya vurugu zimetoka kwa wapinzani wetu, na sisi hatuna milishia ama jeshi ya kupigana na watu ambao watu wanaita goons. Hiyo tabia hatutaki. Lakini tumeona kama kule Kakamega walipojaribu kuvunja mkutano yetu, ni raia ndio walijitokeza kuona ya kwamba hiyo mkutano iliendelea mpaka mwisho. Kulikuwa na vurugu pia katika ile mkutano tulikuwa nayo Narok, ikiletwa na polisi pamoja na goons. Lakini wananchi pamoja na kwamba kulikuwa na mvua kubwa sana, lakini wananchi walipambana na polisi na wale magunzo ambao waliletwa, na tuliendelea na mkutano, isipokuwa kulikuwa na mvua nyingi sana kule Narok. Sisi kutoka zamani, mimi wakati ambao nimechaguliwa mbunge mwaka wa 1980, nilikuwa naenda kwa mkutano kibinafsi
na wakati ule tulikuwa tunakwenda kwa rally pamoja na wapinzani, tunaongea katika mkutano ambao wananchi walikuwa wamepatiwa ilani na tunaongea pamoja. Lakini siku hizi ninaona kama hiyo mtindo katika serikali ya Ruto imekuwa kila mara kuna mikutano ya wapinzani wanavuruga na polisi na hawa magunzi. Si yetu peke yetu kama Linda Mwananchi, tumeona kama United Opposition pia mkutano ya United Opposition zimevurugwa na polisi na hawa magunzi. Na hiyo ni kitendo ambao tunashutumu kwa ukali. Asante sana. Hii mkutano si ya kikabila, walitaka kujua tu kama chama bado iko imara, na walitaka kujua ni kitu gani wanaweza kufanya ili kuimarisha chama. Lakini pia walikuwa na matatizo ambao inakumba hapa Nakuru. Na haya walisema hadharani, walisema hii mambo ya broad based wanasikia huko nje, lakini kama jamii hawajaona maana ya hiyo broad based ama manufaa katika Nakuru. Kwa hivyo haya ilikuwa matamshi yao na nilikubaliana nao. Na naweza kukuhakikishia kwamba tutakuwa tunakutana na jamii wote, iwe ni Wajaluo, iwe Waluya, iwe ni Wamasai, iwe ni Wakikuyu, lakini haikuwa mkutano ya kueneza propaganda ama itikadi za kikabila. Kamwe. They made their bed, they must sleep on it. And it's not that they were not told. And I thought they were looking for power, now they're looking for respect. I wonder when that transition took place. But they were our brothers and sisters. We want them to see the light, to ensure they keep the vision of Raila Amolo Odinga, and to keep the legacy of Raila Amolo Odinga. I get hurt that Raila died and his party is also dying a political death. And that one we cannot allow. He worked so hard to have a national party with the footprints all over Kenya. So we'll try everything possible. The only appeal I am making to President Ruto is for him to leave us alone. He said recently in Kisii that he's going to resolve the noise that is going on in ODM. And I was wondering in what capacity? In what capacity? He's got a party to lead, which is in competition with ODM. So he should mind his business and we mind our business. Kwa majina naitwa Bernard Miruka, ODM County Chairman. Leo ama jioni ya leo tumekuwa na governor wa Siaya. Tumezungumuza mambo ya ODM na mambo ya Kenya in jumla. Zile vitu ambayo tumezungumuza, ambayo wakaji wa Nakuru walikuwa nao wasiwasi, ni mambo ya ODM. Yeye kama governor amekuwa wazi, ametuexplainia wafuasi wa Nakuru, akasema mzuri, ODM iko imara.
mpaka ile waziwazi ambayo wafuasi walikuwa nayo imeisha. Hiyo ilikuwa muhimu sana sana wafuasi wa ODM. Ya pili, tumezungumza mambo ya Kenya. Ameeleza yeye ni governor tena kiongozi wetu wa ODM. Yes. Kesho mmejipangaje kama wananchi wa Nakuru, wafuasi wa ODM kuila kiti mkubwa ila wananchi? Sisi kama watu wa ODM kikwetu, mtu yoyote ambaye kiongozi yoyote ambaye anakuja kuzungumza na wakaji wa Nakuru, tuko free, tunakaribisha everybody so long as ana sell policy ya party na la sell policy ya wananchi njia mzuri. Vile tumesikia governor ameongea na tuko na hakika viongozi wale watakuja kesho watasema the same message ambaye governor amesema. Yes. Thank you.